Mie kwa jina naitwa Yahya Rashid Abdallah, mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati ya baraza la wakilishi. Leo hii tukiwa tuko katika mji wa Dodoma na kamati yetu ya mawasiliano, ardhi na nishati, tukiwa ni muendelezo wa ziara yetu, ziara ambayo tulianza jana na leo tumeendelea katika maeneo ya mawili. Tulianza asubuhi kwa kutembelea barabara yenye kuzunguka mji wa Dodoma, lakini baadaye tumemalizia katika uwanja huu wa kimataifa wa Msalato, uwanja wa ndege wa Msalato. Kwa kweli nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali yetu na kuipa pongezi kubwa sana kwa uwekezaji mkubwa sana katika maeneo haya ya miundombinu ambayo tumeiona leo hii. Niwape pongezi zaidi kiongozi wetu, rais wetu, mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa za uwekezaji katika maeneo hii ya miundombinu. Lakini vile vile tumepata mambo mengi sana ya kujifunza, kwa sababu na sisi kule Zanzibar tuna mambo kama haya ambayo tunao ya kujifunza, kwa sababu kwa upande wa barabara Zanzibar tumekuwa tukijenga barabara vile vile, lakini na upande wa viwanja vya ndege Zanzibar tumekuwa tukiimarisha na kujenga viwanja vyetu vya ndege. Tumepata maeneo ya kujifunza katika upande wa uwanja wa ndege, lakini na katika miundombinu ya barabara. Moja kubwa ambalo tumejifunza wenzetu wanapotengeneza vitu kama hivi kama uwanja wa ndege, lakini na katika upande wa barabara, hawaangalii mipango ya muda mfupi, bali wanaangalia mipango ya muda mrefu zaidi kwa matumizi ya vile viwanja, lakini matumizi ya barabara zao. Vile vile kule Zanzibar tutaenda kushauri serikali yetu iwe na mpango wa muda mrefu katika matumizi ya viwanja vyetu vya ndege, lakini hali kadhalika na upande wa barabara ambazo tunazozijenga. Ndipo ilivyo, lakini tutaenda kusisitiza kuhakikisha tunasimamia haya kwa upande wa kule Zanzibar. Tunashukuru leo tumepokea viongozi waheshimiwa kutoka baraza la wawakilishi Zanzibar, ambao leo wametembelea mradi wetu wa ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje ya wa jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3, ambapo tumetembelea mradi wote kuanzia mwanzo wa mradi mpaka mwisho. Wameona maendeleo ya mradi ambayo ni mazuri, na vile vile wametembelea hapa tulipo kwenye ujenzi ambao unaendelea wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Tunashukuru kwa ujio wao, kwa sababu wamekuta ujenzi wa mradi unaendelea vizuri, na kwa hali ilivyo na kwa namna ambavyo tumeahidi kwao, ni kwamba sisi kama wakala wa barabara TANROADS kushirikiana na consultant aliyopo, tunaendelea kuhakikisha kwamba ujenzi wa mradi huu unaenda kukamilika kwa wakati. Changamoto zilizoko ni chache ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, ambazo kwa imani yetu kubwa tunaahidi kwamba hazitakwenda kuwa kikwazo cha kukwamisha mradi huu kutekeleza na kukamilika kwa wakati. Mradi hii yote miwili ni miradi ya kimkakati katika jiji letu la Dodoma, hivyo tutaendelea kuisimamia. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani ujenzi huu unafanyika chini ya ufadhili ya African Development Bank, ambayo ndio inafadhili kwa upande wa ujenzi wote wa majengo na miundombinu ya barabara, lakini vile vile serikali inachangia kwa kulipa fidia kwa wananchi pamoja na interest. Hivyo kutokana na malipo ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikitenga kwa ajili ya mradi huu, tuna imani yetu kubwa kwamba mradi utaenda kukamilika ndani ya muda ambao umewekwa, na ili uende ukatatue changamoto za usafirishaji na usafiri ambazo zilikuwepo, kwa kurahisisha wananchi na watumiaji wa barabara kufika katika maeneo yao ya kwa wakati, na hivyo kuinua uchumi wetu wa jiji la Dodoma na nchi kwa ujumla. Katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, tunao wakandarasi wawili ambao wanatekeleza mradi huu. Tuna mkandarasi wa kwanza ambaye anatekeleza ujenzi wa miundombinu ya barabara ambaye anaitwa Sinohydro Corporation Limited, ni kampuni kutoka China, na gharama ya ujenzi wa mradi ni bilioni za Tanzania 165. Lakini tunaye mkandarasi wa pili ambaye ni Beijing Construction, na yenyewe ni kampuni kutoka China, inahusika na ujenzi wa miundombinu ya majengo. Na gharama za mradi katika package hii ya ujenzi wa majengo ni bilioni za Tanzania 194. Kwa hiyo mradi kwa ujumla
unagharimu bilioni 360. Tunashukuru sana serikali yetu kwa kuwezesha kutekeleza mradi mkubwa kama huu. Na utekelezaji wa miradi hii yote kwa ujumla ni ya miezi 36 au miaka mitatu kwa kila package. Kwa hiyo tunatarajia kabisa ifikapo mwezi wa 4 mwaka 2025 ujenzi wa miundombinu ya barabara utaweza kukamilika. Lakini vile vile tunatarajia ifikapo mwezi Novemba mwaka 2025 ujenzi wa miundombinu yote ya majengo utakuwa umekamilika. Kwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya barabara, mkandarasi kwa sasa hivi amefikia 72%. Lakini kwa yule wa ujenzi wa miundombinu ya majengo, mkandarasi amefikia 39%. Katika utekelezaji wa mradi wa Dodoma City Outer Ring Road, unatekelezwa kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni inaanzia Nala, Veyula, Mtumba hadi Ihumwa Dry Port. Alafu sehemu ya pili inaanzia Ihumwa Dry Port, Matumbulu, inarudi Nala. Kwa hiyo inakamilisha ule mzunguko wa ring, ndio maana inaitwa Dodoma City Outer Geo Carriageway Ring Road. Sehemu ya kwanza ilianza Septemba 2021. Hata sehemu ya pili pia ilianza mwezi Septemba. Gharama ya sehemu ya kwanza ni shilingi bilioni 100.68 na gharama ya sehemu ya pili ni shilingi bilioni 120. Sehemu ya kwanza inatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu na sehemu ya pili inatarajiwa kukamilika mwezi wa tatu mwaka ujao, mwaka 2025. Kama mlivyoona, maendeleo ya mradi kwa sehemu ya kwanza ni 80.6% na kwa sehemu ya pili ni 76.6%.